Hey baby, it's 9 na baada tujakunywa breakfast. Yeah. Nataka tujakunywa breakfast. Nataka breakfast. Eh. Yeah. Baby, niende nini nani? Mkate na mayembe. Mkate na mayembe. Sawa, acha nikaa nazo. Hey, baby, babe, what is going on here? Who is nani? Babe, are you still alive? I thought you were dead. Alive? Kitu gani? I thought you were dead. Dead, man. Since 2013 hadi 2022, jai kuja hapa. I thought you were dead. Na ukaenda ukakuwa mteja. Nimetoka hapa 1 hour. Mimi nili move on. Dead. 1 hour nimeendea mkate. Sasa imegeuka nimekuwa 2020. Mwari, nani huyu? Kuna kumkuli jema nikuwa nakwambia nilikuwa na yeye. Aliendanga na jai rudi hapa, mimi nilikuwa na kiyata. Wewe, nimetoka hapa 1 hour ago. Baby, kumaanisha umekuwa ukinichita. Wewe, mrume mimi nimekaa hapa wiki moja. Wewe unasema umeenda. Si nimekuwa hapa 1 week. Uko na baadhi hata sija. 1 week gani? Sisi bagi zangu nimeleta hapa 1 week. If it wasn't for this man, babe. Mrume nimekuwa hapa 1 week, angalia hata bagi zangu. 1 week gani, Mera? Nimetoka kwenye nyumba saa hii. Almost 1 hour ago. Kwanza sisi ndio tunadanganya ama? Move on. Acha enda move on. Mimi ndani ya nipasi. Nilipasi gani? Sasa mnataka kusema hii ni ghost yangu. Nimetoka hapa 1 hour ago. Babe, ama nime is it ama niko nyumba wrong yao. Yes, this is my house. I thought you were aware this man took care of me. Mwata nimepata mtu mwingine. So you guys have been cheating on me together. Sasa you mnataka this. Mimi nimekaa hapa wiki moja tukikula nikiliza huyu mwanamke. Kwani si aliniambia ulikufa? Mimi nili move on. Nilipata another gentleman. So in short, ulikuwa unitaki, so this is how you have... Mimi move on, kia move on. He took care of me where you are. Wee, si ulikuwa umekufa? Kukufa gani? Nimetoka hapa wana? Wapatoka hapa ama nikuwa ya ukweli. Siwezi wajiria kitu kapa. Nitakuwa ya ukweli. Nisao. Ukona mbati hata unchakaka ungekuta tukona watoto. Move on, bas. Kama 1 hour nimetoka, kumanisha ningeenda yo... No, miyakatu. You go move on. Mimi move on. Nisao. I wish you well. No, nani wewe pia unaniletea hapa. Sio. No. Mimi kwa na kaka kunigonga. Mbona mimi kama amefunga. Opa kwao.